nchini kwetu Tanzania, hususan katika klabu hizi zetu kubwa ndio tunazoziangalia kwa sababu zinatuwakilisha vyema katika michuano mbalimbali ya soka na nje ya Tanzania, nikizungumzia Simba na Yanga. Leo tupo na habari nzito kabisa, na hisi umewaandalia watu ili kuwasimulia, kuambia kwamba winga huyo ambaye anatajwa sana na sifiwa na klabu ya Simba anaenda kujiunga hivi karibuni. Mauricio, watu wanatamani kumjua Mauricio Curtis, raia huyu anatokea wapi na kariera yake iko vipi kiujumla ya soka. Hebu tueleze. Ni kweli yanayosemwa ni ya kweli, kwa sababu huyo mchezaji raia wa Colombia ambaye kwa majina anaitwa Mauricio Curtis ni kijana ambaye amezaliwa katika mji wa Medellin, Colombia. Na ni kijana ambaye katika kariera yake ya mpira amepitia ambaye yuko katika ligi ya Peru. Nadhani mnajua ligi ni ukanda wa ni ukanda wa Amerika huko. Kwa hiyo wale huwa ukanda Amerika huko unakutanisha timu za Peru huko, Venezuela, Mexico. Na nadhani kijana amepitia katika ligi ya Peru. Na ukiangalia ligi ya Peru ni ligi ambayo ina ushindani sana kule, na ni ligi ya michiki, na ukiangalia vipaji viko vikubwa sana ukiangalia huko katika ukanda wa Amerika Kusini, na ukiangalia pia katika bara lile la Amerika vipaji huwa vinaundwa sana. Na ukiangalia kwa for example, kuna kijana mmoja naye pia ni Peru, I think anacheza Mamelodi Sundowns, defense naye pia ni kijana ambaye ametokea huko huko. Kwa hiyo kwa Mauricio Curtis ni kijana ambaye anasadikika kabisa kujiunga na Simba Sports Club, na yupo katika mazungumzo nzuri na hatua nzuri na Simba Sports Club, na ili aweze kujiunga katika viunga vya Msimbazi pale Kariakoo. Na ukiangalia pia ni kijana ambaye katika nafasi yake anacheza right wing, na pia anaweza kucheza pia haiba ya mshambuliaji namba 9. Naweza nikamfananisha kama Kennedy Musonda wa Young Africa, ambaye anaweza akacheza right wing na anaweza akacheza pia pale center forward. Kwa hiyo Mauricio Curtis ni mchezaji ambaye ni mwenye haiba ya wing na pia ana haiba ya ushambuliaji. Kwa hiyo unavyomuona kwa hii timu klabu ya Simba ambayo wanahangaika sana, licha wakiwa na mastrika wengi ambao wanaendelea kukipiga hapa, lakini kuna vitu ambao wamekosa kuviona kwa wachezaji. Yaani wachezaji wanaonekana kwa msimu, wengine labda migogoro kama hivyo Moses Fili, wengine Bareki wanashindwa kumuelewa kwa mchezaji huyu wa kigeni. Unafikiri viongozi wamlinde vipi na kocha mzuri wamempata? Unafikiri kuna mafanikio ambayo wameangalia sasa hivi au kwa baadaye? Maana hilo wanasimba ndio wana mashaka nalo sana, wanasema sisi tunataka mafanikio sasa. Waona washauri vipi wanasimba kutokana na mchezaji huyo ambao wanaletewa? Na wengi wanasema kwamba kuna wachezaji walibidi wapunguzwe ili mradi walete wachezaji wengine wapya, kiwemo kama kina Mauricio, wachezaji ambao wana standard na klabu hii namba 7 inashindwa kucheza mpira mzuri, ndio kitu ambacho walikuwa wanakisema sana. Mauricio anakuja na amehojiwa katika TV kubwa kabisa huko nchini Colombia, na amesema yeye yuko tayari timu yote ije ize kumchukua, na ameweza kutaja klabu ya Simba ikiwemo, yani licha kuwa na Ali Mamelodi wapi, lakini wametajwa klabu ya Simba kwamba anawish kuja kuchezea katika klabu hii. Huoni kama ni heshima? Unafikiri ilitokea hivi kwa nani, kwa Manzoki, lakini tukashindwa kumbeba mchezaji huyu? Je, kwa Mauricio Curtis ambaye ametaja mwenyewe na ametaja klabu ya Simba kwamba ni klabu ambayo anawishi akaichezee aiokoe, maana kuna vitu ambavyo anaviona haviko sawa, aliweza kujua na TV moja hii, unaongea vipi mchambuzi? Kwa mimi kwanza, kabla sijaendelea kwa mambo yote, nipende tu kuambia kwamba Simba Sports Club ni big brand. Na imejitengeneza kwa miaka mingi, takriban miaka 5-6 kufikia hatua ya kuwa ni timu kubwa katika barani Afrika, katika top 10 ni namba 7. Na ukiangalia Simba Sports Club ni timu ambayo kidunia sasa hivi inatambulika kutokana na mashindano aliyocheza Africa Football League. Ni mashindano makubwa na ni mashindano ambayo alikuwepo rais wa FIFA Florentino, alikuwepo pia rais wa CAF Motsepe, umeona. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yameweza kuintroduce Simba Sports Club, ambapo katika ufunguzi wake alionyesha mpira wa hali ya juu wakicheza na Al Ahly, wakatoka goli 2-2. Kwa hiyo pale ni Simba kwanza imejitambulisha.
alafu kitu kingine anakuja kufanya wa usajili kitechnic zaidi. Angeendelea kutechnic zaidi, inaongelea kwamba Abdulhak Benchika, Abdulhak Benchika kipindi anakuja Simba Sports Club alitaka majukumu ambapo katika usajili yeye awe mtu wa kwanza ashirikishwe katika kipengele hicho, na imani Simba Sports Club amempa majukumu hayo ya kumshirikisha katika kipengele hicho cha usajili. Na ukiangalia yeye Abdulhak Benchika, na imani ndio mchezaji aliyempointi na kumpendekeza yeye alini aweze kujiunga katika squad yake, si viongozi labda Shayageni au Mangungu ameweza kufanya kupredict kwamba huyu mchezaji au suggest huyu mchezaji aje Simba Sports Club. Na imani kwa mahitaji ya Abdulhak Benchika, kwa sababu ni mtu ambaye ana haiba ya philosophy ya mpira wa kushambulia sana. Na ni mtu ambaye anapenda kutumia right wings na left wings kwa ajili ya mashambulizi. Anapopata goli anatumia zile right wing na left wings kuja kufanyaje? Kuja kukaba ili iweze kuwasaidia nani? Mabeki wake. Kwa hiyo kwa haiba ya Mauritius huyu Marcos, nadhani yeye ana nini? Ana fit katika mifumo hiyo, kwa maana Abdulhak Benchika ameamua kufanyaje kumpointi huyo kijana ili aje kuja Simba. Na yeye mwenyewe alipopokea hiyo ofa akaona kabisa hii ni fursa, na ni fursa kubwa katika ukanda huu wa Afrika ambao ni East Africa, kuja kufanyaje, kuja kuendeleza kuonyesha kipaji chake, kwa sababu akiangalia Simba ni timu kubwa katika Afrika, na ukiangalia ni club namba 7, na ukiangalia pia haiba ya mpira wake ni mpira ambao unalandana na yeye aina ya uchezaji wake. Kwa hiyo mimi sioni wasiwasi wala sioni adhabu yoyote kwa huyo mchezaji kujiunga na timu ya Simba Sports Club. Watu wanahofia sana sija katokea ile ya Mazoki, yani inaongelewa analetwa hadi Tanzania, lakini kwenye usajili wanafeli kumchukua, licha hata kama kocha ameweza kutaja kwamba anamhitaji mchezaji huyo. Katika usajili hawawezi kufeli, kwa sababu ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe katika utambulisho kabisa ameonyesha kwamba katika kujua katika television kubwa sana huko nchini Colombia, aliojiwa na kubainisha kabisa katika nyoyo yake kwamba yeye yuko tayari kuja katika timu yoyote, hali ya kuwa katika vilabu vikubwa kama vile Sundowns na ukiangalia kina Al Ahly nao pia walikuwa wanahitaji sana huduma yake, lakini yeye best choice alichagua Simba Sports Club kwa sababu mchezaji anaangalia ni wapi nitapata nafasi ya kucheza, ni wapi kuna mapungufu ili niweze kucheza. Haendi tu timu kwamba aende akakae sababu awe mbadala. Kwa hiyo yeye alitathmini na kuskuti na kuangalia kwamba Simba Sports Club ni timu ambayo inaweza kuingia katika mfumo moja kwa moja nikapata namba ya kudumu. Na ukiangalia pia katika hizo propaganda ambao watu wanasema kwamba inaweza ikafanywa na Mazoki, yeye kule alikuwa na mkataba, alafu kipengele chake kilikuwa kigumu sana. Kwa hiyo kwa huyu hapa mchezaji huyu ana kipengele kigumu zaidi ya kwamba akija yeye anajiunga moja kwa moja Simba wakiweka tudau wanamchukua. Mwanzoni kipengele kilikuja kwamba endapo China wakitaka kumwachia mchezaji yule, priority ya kwanza inapewa ni timu ya Vipers. Na Vipers kile kipengele ni kigumu wamekiweka, ili Simba wampate Mwanzoni ni lazima waende wakakikasi kile kipengele, na ambacho kipengele hicho wakikasi ni lazima atumie kiasi cha dau cha pesa kwenda kukanseli ili aweze kufanyaje kumpata Robi Mazoki. Lakini kwa mchezaji huyu ambaye ni Mkolombia kutoka ligi ya Peru, kile kipengele hicho hamna, kwa hiyo kunakuwa na urahisi zaidi wa kuweza kumchukua huyo mchezaji. Kwa hiyo mchezaji huyu kuna matumaini ya asilimia kubwa sana ya kusaini katika klabu hii ya Simba. Huwa wachezaji wakitoka kwanza taifa la Colombia ni wachezaji ambao wanajua mpira, na kama nilivyokuambia katika hii mabara haya ya Amerika ni mabara ambayo yamebarikiwa sana na vipaji vya wachezaji. Tuweke tu priority kubwa, kwa sababu Simba wameamua na wanahitaji kombe na wanataka wafike mbali. Kuna uwezekano mkubwa sana huyo winga kutua hivi karibuni kabla kombe la mapinduzi halijaisha. Bwana, shukrani sana Lauzinho. Watu wanakusikiliza sasa hivi, unaweza wakawaambia nini neno moja la mwisho ili kuwatuliza wana Simba, maana wana imani na timu yao? Nadhani tunaona jinsi wanavyocheza kama wanabahatisha hivi. Wana Simba wasiwe na hamasa, wasiwe na mwenuko, labda kudhani timu yao ina matatizo. Ni kweli ilipiteki wakati mgumu, ulikuwa na tafrani hapa na pale, ila wamewezesha zaidi kufanyaje
kunini kurudisha timu yao katika hali nzuri, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye anapenda sana timu yao au viongozi au mashabiki hiyo ina mtafarumu na mgogoro. Hicho ni kipindi kifupi na imani kitakaa vizuri, na Abdulhak Benchika amefikisha daftari lake la maoni na amesikilizwa ili aweze kuboresha timu. Kwa muda huu tutulieni, tusubiri kwamba timu itarekebishwa katika huu msimu wa dirisha.